Umeona hiyo gari kweli? Nimeona kwa mtandao lakini najiuliza wanapata wapi? Kwa sababu banana hizo magari ni kwani wanafungua showroom. Unajua si kuja Runda, mahali ploti ni nusu eka. So mimi nafurahia sana Bahati anajaribu sana. Kama kuna kijana ambaye anajaribu sana ni Bahati, lakini anafanya the wrong investment. Magari ya kwenda wapi? Mimi jirani yangu, nataka niseme hivi, jirani yangu pale Runda ni SK Masharia mwenye Citizen TV. Na nikiangalia zile magari ambazo tunabishana mimi na yeye, SK Masharia ako na Range Rover ya Vogue na ako na Range Rover Sport. Na kijana yake anaendesha Porsche Cayenne na juzi bibi yake akamnunulia Vogue. Na hao ni billionaires. Sasa hawa vijana wadogo magari ukipaki wapi? Compound, atuoneshe compound mahali zipo. Hatutaki tuoneshwe gari imepakiwa kwa hoteli. Fanya hivi, next time ukizawadi bibi yako gari, paki kwako nyumbani, tuoneshe gari. Nyumba ile nilipea bibi yangu hii. Gari hapa chini, hivyo tutaamini. Mimi niko na mingi, hata sometimes nashindwa kuhesabu. Hata ukiniuliza manamba plate za gari yangu ni ngumu. Niko na gari mingi sana. Hata zingine ziko kwa police station, magari ziko nyingi. Mimi niko na compound ya magari kama 70 to 100. Uliza wasanii watakwambia, si wanakujanga kwangu, wanapack wao na wale wamekuja na wao. Size 8 tunajua sasa yeye hatahitaji message. Size 8 ni mtu ambaye ameamua na kumtumikia Mungu. Tunamwambia mama, endelea kuzaa watoto na uendelee kutumikia Mungu. Najua size 8 saa hii hata ni venye tu DJ Mo yuko karibu. DJ Mo nilikuwa nimemwambia juzi. Juu nimeona size 8 anazaa watoto warembo. Size DJ Mo angemzalisha watoto kama 10. Juu hiyo ndio hiyo mbegu ifuatane vizuri. Alafu Ringtone, pengine kuna collab ambayo umefanya na size 8 kwa hiyo mnatoa. Mimi sijafanya collab. Size 8 alikuwa anafanya na mastaa na mimi ni upcoming, so size 8 hakuwa anataka upcoming kwa collab yake, kwa album yake. Willy Paul afadhali asimame kiti cha women rep. Willy Paul ni kiongozi mzuri sana wa Maslay Queen. Willy Paul hawezi ongoza chochote, anaweza ongoza Maslay Queen. Kwa sababu nawaonanga kila siku nikiona Willy Paul na msichana yellow kwa gari mpya. Kila siku Willy Paul tunakutana sana, ni kijana rafiki yangu sana. Lakini warembo naonanga Willy Paul ana change venye una change toothpick. Okay, Ringtone, what do we expect in this? Mimi kazi nyingi. Kutumikia Mungu, nataka watu wengi waokoke. Unajua kama wasanii wa Mungu kazi yetu ni kufanya watu waokoke, si kuongeza followers ama hata nyimba tutaki kutoa sana. Kama unatoa nyimba hazifanyi watu waokoke, hata hufai kutoa. So nataka kufanya missions mingi sana this year. Nataka mwaka ukiisha niseme Ringtone alifanya missions ambazo zilifanya vijana 100,000, 200,000, milioni 1 wakaokoka. Kwa sababu mimi nimetoka mbali, kutoka kuwa chokora, kutupwa na mama, baba hujalewa. Unajua mimi sometimes nafikiri nimetoka kwa familia ya kitajiri, lakini nimekuwa chokora. Kufika hapa mbali nimefika ni Mungu. Naomba tu Mungu aweze kunisaidia niweze kunyenyekea venye ninanyenyekea. Actually the most humbled musician Kenya ni mimi. Yaani mtu ambaye ananyenyekea, anaheshimu watu, anaheshimu Mungu ni mimi. Hata mkiangalia kama akina Mwajishot baba wako na kiburi, wanafuga ndevu mingi. Ukiangalia wasanii wengine kama size 8 pia kuna kiburi kidogo, anajipaka makeup nyingi. Ukiangalia yani wasanii, ule msanii ambaye hana makeup, hana mambo mingi, amenyenyekea ni Ringtone. So naomba tu, nataka kuambia mafans wangu na Wakenya, mna bahati sana. Ningezaliwa Uganda wangekuwa mbele yenu. Ningezaliwa Nigeria mungekuwa mnalia. Mna bahati sana nilizaliwa Kenya, na mimi nitaendelea mpaka nife, nitaendelea kuinua bendera ya Yesu. Hata shetani akinihonga namna gani, mimi siami Yesu. Yesu peke yake. Na mko na bahati sana wa Kenya. Deliverance. Okay, Ringtone. Hapana, mimi sifanyi hizo. Ringtone ameleta maua. Ringtone ameleta maua.